nitabidi weke genge tondani. Nitakuwa Mangeus, Manguna na Morio wasishikwe na manjege wakivuta nduku luteni. Nipatie kitambulisho na huduma namba. Kivira nijibebe hobera hobera, nyere nikakununulie ya time ya 10. Nitoe ID namba ya msasi, nitoe huduma namba, alafu na pride group. Uone ni kama ataharibu hii prote. Hapana, nataka sahi. Na kuona sahi umeshakuwa madhakaroa ina small sachet. Oh, sahi hainihusu. Na mimi huko nje ndio nangangana kukutetea kwa watu kama mimi ni bibi yako. Ai, Shivira hii nyota kama ni utia juu ni mkuja sana. Kama uko na haraka slide hapo chini kama envelope nonsense.